tano ambacho unatakiwa ufanye ili uweze kuingiza dola 1000 yani milioni 2,500,000 inabidi ujifunze attitude ya mafanikio, attitude, okay, attitude ya mafanikio, okay, attitude ya mafanikio, attitude ya mafanikio, okay. Hii ni sehemu ya msingi sana, okay, attitude ya mafanikio. Inabidi sasa nikusaidie, unatakiwa ujifunze sasa kudefine failure au kudefine kushindwa. Umenipata? Define, kuwa na definition mpya kuhusu kushindwa. Kuwa na definition mpya. Okay? Nimeona sana kwa watu wengi wanaofanya hii biashara, wanapoanza hii biashara, wanakuwa wana wrong definition ya failure. Okay? Kwa hiyo wanakosa kitu cha msingi inaitwa subira, wanakuwa hawana subira. Na kwa sababu hana subira, kwa sababu yale mambo yote ambayo nimeelezea ya kwanza, hana ndoto, ajui skills gani anatakiwa awekeze, ajiwekeze kwenye social media, hana daily method of operation, lakini vivyo anakuwa hana subira. Tuna kizazi cha sasa hivi watu hawana subira. Kwa hiyo definition, naomba watu watatu hapa ili tuweze kudefine mafanikio hapa. Naomba watu watatu ili nikusaidie kudefine definition mpya sasa nikupe ya kuhusu kushindwa kwenye watu watatu, moja, mbili, tatu. Umeona? Hawa ni watu watatu. Sasa sogea hapa hivi. Hapa, weka hapo na hapa, sawa? Kwa hiyo sasa huyu, watu wengi wanadhani wanapofikiria ni kwamba huyu ni wewe, si ndio hivyo? Okay? Huku kushoto kwako ni kushindwa, si ndio hivyo? Alafu huku kulia kwako ni kushinda, si ndio hivyo? Watu wengi wanafikiria hivyo. Kwa hiyo kwa sababu yuko hapa atafanya kila kitu ili ashinde. Simenipata? Kwa hiyo akiwa anashindwa anajiona anaelekea huko mwishoni kwenye kushindwa. Kwa kwake kushindwa ni tukio moja. Kwamba kushindwa ni huku. Yaani anajua nashindwa sasa hapa. Kwa hiyo kwa sababu anashindwa anasema bana mimi hapa nashindwa sasa, siwezi kuendelea na hii biashara, sioni kama napata wateja, siwezi naongea na watu wengi, hawajiungi, ndio maswali yao yanakuwa hivyo. Kwa hiyo hii biashara ni ngumu bana. Kwa sababu definition yake ya kushindwa ni either unaelekea kushoto kushindwa au unaelekea kulia. Na akimwona mtu anafanya vizuri anashinda, anafanya vizuri, anafanya mauzo, anapata watu wa kuanza biashara, mambo yake yanaenda vizuri, anasema bana wewe huyu jamaa ana bahati, yeye anashinda tu. Kwa kwenye akili yake yeye anaelekea huko tu. Umenipata? Sasa ukweli ni huu hapa. Okay, wewe ni huyu hapa, sogea huko. Sasa si wewe, tumeshasema huyu ni wewe. Wewe ni huyu hapa. Okay? Hivi ndio, this is the right definition ya winning na kufeli. This is the right attitude. Maana yake wewe ni huyu. You must fail. Unapo fail ndio una improve. Kwa hiyo kumbe failure ni lazima kwenye chochote unachoanza kukifanya. Yaani mtu anapokuwa ana fail kufanya kitu, maana yake ndio ana improve kufanya kitu. Kwa maana yake nini? Maana yake either mtu afail haraka kwa speed ili afikie kwenye mafanikio, kwa sababu huwezi kuimprove kama hujafail. Yaani ndio binadamu alivyo. Kwa hiyo sasa mtu unapoanza biashara, unapofanya kitu ambacho hujawahi kukifanya, unaanza kwa kushindwa. Sasa kumsaidia mtu mpya anayeanza biashara, inabidi tumpe right attitude ya failure. Kwamba failure ni inevitable. You must fail. Yani lazima. Sasa mtu ambaye ameanguka ameshindwa kabisa ni yule mtu ambaye haendelei kufeli ili aweze kufika kwenye mafanikio. Sio hivyo au? Ndio maana tukianza kwamba bana sijui nani, nitajie nani? Yoyote yule aliyefanikiwa. Kwamba alivyokuwa anaanza mwanzo ndio alikuwa muamini. Sio hivyo eh? Lakini akakomaa, muone sasa, muangalie sasa hivi ndio mwisho Diamond Platinum. Lakini lazima wawe na picha mbaya, alikuwa hata eleweki, watu hawamuamini. Lakini kwenye kupitia yale yote ndio anatengeneza msuli sasa wa mafanikio sasa. Kwa sababu unaanza ukiwa ujui. Simu tunazozitumia sasa hivi sio simu ambazo zilikuwa zamani zilizoanza. Okay? Chochote kile unachokiona kimefika mbali, kimefanikiwa, kimepitia failure. Sasa hapa huu msuli wa subira dunia sasa hivi watu hawana. Okay, tunapoanza, tukianza sasa labda tukisema kwamba unatakiwa u dress for success. Sasa mtu avai vizuri, a improve chochote, anapokosa kule matokeo anajiona yeye anafeli tu, kumbe anatakiwa apitie hii hali. Sio hivyo au? Okay. Kukutafuta watu wapi? Unapoenda kuongea na watu mwanzoni watakuwa hawakuelewi, lakini unapozidi kuongea na wao watu unakuwa unaelewa. Kumbe hichi nakosea hichi, na improve, na mpaka baadaye unakuwa ni noma kwenye kufanya hiyo mambo. Kwa hiyo mtu anayeshindwa ni yule ambaye ameacha. Sio nipata? Kwa hiyo utapitia changamoto, social media unaweza kujifunza, utakosea. Daily method of operation yako, hiyo DMO, ule utaratibu wako, wiki yako ya kwanza, siku ya kwanza utafanya vizuri, ya pili utafanya vizuri, siku ya tatu utafanya, siku ya nne utasahau kwa sababu hujazoea. Okay? Lakini unatakiwa urudi nyuma tena.
basics unarudi tena okay dele method yangu haijakaa vizuri. Ah, kupata watu wapya sio vizuri. Na uwezo wangu kupata waga vitarushi ni mdogo zaidi. Na present watu wachache. Unapoanguka chini unatakiwa urudi nyuma uangalie vitu gani vinanifanya nisifikie malengo yangu. Usianze kusema hivi bidhaa bei kubwa. Watu sio waelewa. Mimi sina bahati na watu. Sio ibada point yangu yani una miss point. Kwa sababu ukweli ni huu hapa. Mtu ambaye badala ya kupiga simu 50 akapiga 100, badala ya kufanya kukutana na watu wa 10 kwa siku wapya akakutana na watu 200, kwanza huyu mtu atakuwa na feli zaidi, atakataliwa zaidi. Sio hivyo eh? Kwa the more unavyokuwa rejected na ukataliwa na kushindwa zaidi ndio unaopata mafanikio zaidi kwenye biashara. Kwa ukimwona mtu anafanya vizuri huku, kwa kuna hii hali. Kwa hapa nakusaidia nini? Kwa maana yake hivi, mwambie mwenzako kwa go for no. Mwambie tena go for no. Haya yote niliyoandika haya. Unatakiwa ufocus zaidi kwa watu wanaokukatalia, sio wanaokukubalia. Jaribu leo. Nataka nikufundishe hiyo skill. Maana kiada kama unaenda kugawa viperushi, nataka uhesabu viperushi, sema hivi nataka leo niende nikakataliwe na watu 50. Wasichukue viperushi vyangu nitukane. Afu fikisha hiyo lengo. Afu utakuwa umemaliza viperushi vyote hapa kwa siku moja kwa sababu hutopata watu 50 watakukatalia. Ni kazi kupata watu 50 wanaokukatalia. Vile vile nenda hapo useme hivi nataka nipige simu leo, sawa? Nataka watu ambao nikiwapigia simu ambao wasipokee, eh? Wafike 100 kwa siku. Nenda jaribu, piga ya kwanza, ya pili, mpaka 100, afu ni kama 100 wasipokee. Utakuwa umepiga simu ngapi? Buku kwa siku. Umenipata eh? Haya sema tena. Presentation ni 3 mpaka 5 kwa wiki. Sio hivyo? Sema hivi. Sasa mimi nataka nifanye presentation ngapi? Nataka ni set appointment kwa siku, nipigie watu wengi, umenipata? Nataka watu zaidi ya 10 wasinikubalie leo. Okay? Wasinikubalie leo. Wakinikubalia Jumatano, nasema huyu amezingua Jumatano mmoja huyu. Nataka watakao nikubalia leo wasinikubalie leo. Sio hapo point yangu eh? Fanya hivyo. Utagundua kwamba the more unapo pata rejection zaidi na kuanguka zaidi unapata mafanikio zaidi. Ndio maana katika hii miezi yako hii 6 unataka kufanya improve failure yako, yani ongeza speed ya kuanguka zaidi, yani ongeza kwa haraka. Kama wanaukatalia watu 10 kwa siku, ongeza wafike 20, tuone kama watafika. Ni kazi, sio maana point yangu. Ehe, tuko pamoja jamani. Ehe, kama umefanya social media, umetoa video 2-3, ah, toa 8 basi kwa siku tuone inakuwaje. Fanya hivyo mfululizo, ongeza speed, afu uone. Fail kwa speed ya haraka sana. Changamoto kwa watu wengi ni kwamba wanatumia muda mrefu sana kusikilizia maumivu. Kwa hiyo wanaenda slow, wanawaza, hizi activity kwa wana hii process wanaipitia polepole sana. Kwa lazima ufeli zaidi ndio uweze kufikia mafanikio yako haraka. Kwa attitude yako ya fail isaidie. Hata mtu mpya anaanza biashara, akianza kukwambia biashara ngumu, sipati watu, namsikiliza, unagundua kwamba huyu focus rudi upande wa pili. Okay, good, tunaanza. Kwa hiyo wewe umepiga simu ngapi? Ah, atakwambia simu 4. Okay. Hai, watu wangapi ambao walikubali kuja leo? 6. Okay. Orodha yako ina watu wangapi? 200. Katika wa 200 umewapigia wangapi? 8. Utagundua kwamba huyu ana miss kwenye activity zaidi. Sio attitude ya watu. Jamani tunaelewana jamani. Tupigieni makofi hawa jamani. Okay? Haya, tuko pamoja. Kwa hiyo sasa ili attitude yako ya ubadilisha attitude yako kuhusu failure, unabidi upate taarifa mpya kichwani mwako, sawa? Ingia YouTube da, kuna mtu anaitwa Julian Nauka. Sawa, kwa mtu ambaye anajua Kiingereza, Julian Nauka ni mzuri. Anza kusikiliza video zake kule. Ana vitabu vyake vingi amefundisha. Okay? Science ya tabia, vipo vitabu hivi. Hard copy na soft copy. Simenipata? Kwa sababu ndani mwako hauna new philosophy, hauna software mpya kwenye akili yako. Kwa hiyo utakata tamaa kirahisi tu kwa sababu una philosophy mpya. Simenipata? Lakini kama unajua Kiingereza, tafuta vitabu vinaitwa Magic of Believing, Think and Grow Rich. Okay, anza kusoma hivyo vitabu, Magic of Believing, Think and Grow Rich. Anza hivyo vitabu vya mind, The Power of Your Subconscious Mind. Okay, The Power of Your Subconscious Mind. Okay, hivyo ni vitabu hivyo utananilii. Maana nyingi mimi kwenye group la The Game Changers Team, wangapi wapo kwenye group la The Game Changers Team? Okay, natupia sana mwenye kwa siku ya leo, wiki hii kitabu gani sijui. Yaani mavitabu usiyadharau, siku ukisoma utatengeneza msuri mwingine unaoitwa attitude. Huu ni wa msingi zaidi kushinda vitu vyote. Okay? Tuko pamoja eh? Okay, basi tumemaliza, lakini nataka nipige ka historia yangu hapo. Mimi nilipoanza hii biashara nilicontrol hivi vitu. Na siku hizi kila siku